hatutaki tena siasa yenye msingi wake ni mambo ya ukabila. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Sisi wote tumesaliwa katika jamii mbalimbali, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu. Ile ambayo jukumu tuko nayo ni vile tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja kwa manufaa ya wananchi wetu wote. Hustlers wote, mama mboga haina mpaka ya kabila hii ama kabila ile. Mtu ya boda boda hakuna mpaka ya kabila hii ama hiyo ingine. Sisi wote ni ndugu moja. Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu. We must eliminate politics that divides and creates hate and enmity. We must insist as a people that we want politics that unites, that brings people together, and that focuses on the development of our nation.